مفردا وغريبا حسين بالفلاح في 30,000 عليه دائرة زينب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye kikao chetu hiki nitapenda nianze mazungumzo yetu ya leo kwa kikao ambacho nitakipa jina rasmi, huu ndio ushia. Na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea kusema ushia, lakini niseme moja ya sababu katika nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki na hususan Tanzania, imekuja ikaeleweka kwamba ushia sio ni madhahabu mengine, bali ni dini nyingine tofauti kabisa na dini ya Kiislamu. Na watu walipoelewa ya kwamba la, ushia si dini nyingine, ni Uislamu, pia watu wengi walijitenga na ushia na walijitenga kwa sababu viongozi wao wale waliowatambua mashia, wale waliosema kwamba mashia ni Waislamu, lakini wao walifikia mahala wakawa wanasema ni kweli ni Waislamu lakini si wenzetu. Sasa kikao chetu hiki nataka nikipe jina la huu ni ushia, ili kijaribu kutoa shakashaka nyingi zilizokuwepo katika jamii yetu ya Kitanzania. Nukta yangu ya kwanza nitakayoizungumza leo, nitazungumza rai za maulama hususan wa kisunna wanavyoelezea huu ushia umeanza lini. Huu ushia, hawa mashia tunaowasikia, ushia huu umeanza lini? Sasa nitataja baadhi ya rai zile zilizokuwa maarufu, alafu mwisho tutataja rai tunayoona sisi ndio sahihi. Rai ya kwanza inayoelezea huu ushia ulianza lini, hii ni rai ambayo wameitaja baadhi ya wasomi na wanahistoria, akiwemo mwanahistoria mmoja mkubwa anayeitwa Al-Yaqubi. Bwana huyu Al-Yaqubi ana kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Al-Yaqubi. Kwa chapa tulionayo kwenye maktaba yetu hii, ametaja maneno haya juzuu ya pili ukurasa wa 9. Na vile vile rai hii ya kwanza ni rai ya msomi Misri anayeitwa Dr. Ahmad Amin. Ameandika kitabu huyu bwana Dr. Ahmad Amin akakiita Fajrul Islam. Na vile vile yuko daktari mwingine anaitwa Dr. Muhammad Ali Abu Rayyan. Huyu ameandika kitabu kinaitwa Al-Fikrul Falsafi fil Islam. Na vile vile wako watu wanaoitwa mustashirikun, yani watu waliosoma Uislamu lakini kwa malengo ya kupitua Uislamu. na wao wenyewe walikuwa si Waislamu. Hawa wanaitwa mustashirikun. Yuko bwana mmoja anaitwa Jode Tusaihir. Huyu ameandika kitabu kinaitwa Al-Aqidatu wa Sharia. Hawa niliowataja wote hawa wanakubaliana kwenye vitabu vyao kwamba Ushia umeanza baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mabwana hao wanasema baada ya kufa mtume wa mwisho ndipo likazuka zozo la utawala na usimamizi na urithi wa kiti cha mtume. Vuguvugu hili ndilo lililozalisha kitu kilichoitwa Ushia. Kwa hiyo mabwana hawa Al-Yaqubi na Dr. Ahmad Amin na Dr. Muhammad Ali Abu Rayyan, hawa wote wanaona kwamba Ushia haukukuwepo wakati wa mtume, bali ulikuja kuanza baada ya mtume kufa. Huyu Al-Yaqubi ameandika waziwazi kwenye kitabu chake hiki, anasema wakaacha watakhallafa an bay'ati Abi Bakr qaumun min al-muhajirin wal ansar ومالوا مع علي بن أبي طالب منهم العباس ابن عبد المطلب والفضل بن عباس والزبير بن العباس والفضل بن عباس والزبير بن العوام وخالد بن سعيد والمقداد بن عمر بن عمرو وسلمان الفارسي وأبو ذر الغفاري وعمار بن ياسر والبراء بن عازب وأبي بن كعب. ونهو نسمى بعد ya kufa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna gurupu la maswahaba lilikataa kumpa bai'a Abu Bakar au kukubaliana na utawala wa Abu Bakar, gurupu la muhajirina na ansar. Anasema na hawa walikuwa na fikra kwamba kiongozi awe ni Ali. Hawa amewataja, amemtaja wa kwanza ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akamtaja vile vile Al-Fadl ibn Al-Abbas, Zubair ibn al-Awwam, Khalid ibn Sa'id, Miqdad ibn Amr, Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Ammar ibn Yasir, al-Bara ibn Azib na Ubay ibn Ka'b. Anasema hili ni grupu lilikataa kumpa bai'a khalifa wa kwanza Abu Bakar, likawa grupu hili ndiyo chanzo cha kupatikana watu walio, ndiyo chanzo cha vuguvugu la Ushia kuanza. Hii ni rai ya kwanza. Rai ya pili, Ushia umeanza lini? Rai ya pili, Ushia umeanza lini? Tunaweza kuisoma rai hii kwa Ibn Hazm Al-Andalusi. Ibn Hazm huyu ni mmoja kati ya maulama wakubwa wa kisunna au wa madhhabi iliyoitwa madhhabu dhahiri, lakini ndio huo usuni kwa kweli. Ameandika kitabu kikubwa kinachoitwa Al-Muhalla. Bwana huyu yeye anaona ya kwamba Ushia ulianza kipindi cha khalifa wa tatu Uthman ibn Affan. Yale yaliyotokea mivutano na matatizo kipindi cha khalifa Uthman ibn Affan ndicho kilichosababisha, ndicho kilicholeta vuguvugu la kuzalika kitu kinachoitwa Ushia. Wa illa kabla ya hapo kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Ushia. Rai ya tatu ni rai ambayo tunaweza tukaisoma kwa watu kama vile Ibn Nadim katika maulama wakubwa wa kisunna. Huyu ana kitabu chake kinaitwa Faharast. Bwana huyu na wengineo wao wana fikra ya kwamba la, Ushia haukuanza baada ya kufa mtume, wala haukuanza kipindi cha Khalifa Uthman. La, ushia ulianza kipindi cha utawala wa Sayyidina Ali. Ali alipokuja madarakani, mazingira yalikuwa yamekusha jipanga ya Ali kutangaza fikra zake, na kwamba yeye ndiyo aliyekuwa amechaguliwa ni mtume, na kwamba yeye ndio anastahiki. Wanasema kipindi hiki ndipo ulipozaliwa ushia. Rai ya nne ni rai inayosema, rai hii tunaipata kwa watu kama vile Dr. Kamil Mustafa Shaibi. Bwana huyu ana kitabu anakiita As-silatu baina at-tasawwuf wa at-tashayyu'. Vile vile bwana mmoja anaitwa Brooklyman, huyu ana kitabu chake kinaitwa Tarikhu ash-shu'ub al-islamiyya na wengineo. Hawa wanaona ya kwamba ushia umeanza kipindi baada ya vita vya Karbala, baada ya kuuawa Sayyiduna al-Husayn alayhi salam katika vita vya Karbala, na watu wakajuta, kwa nini hatukumsaidia mjukuu wa mtume, tumemuacha akauliwa peke yake. Tukamuacha akauliwa peke yake. Wanasema vuguvugu hili ndilo lililozalisha kitu kinachoitwa ushia. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna kitu kinaitwa ushia. Hiyo ni rai ya nne. Rai ya tano ni rai ambayo hii imetoka nje. Asante. Rai ya tano ni rai inayosema ya kwamba ushia ulianza kipindi cha bwana mmoja anayeitwa Jaafar, baba yake anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Ali ibn al-Husayn, baba yake anaitwa Hussein, baba yake anaitwa Ali ibn Abi Talib. Kwa ibara nyingine bwana huyu anaitwa Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Rai hii ya tano inasema ushia ulianza kipindi cha bwana huyu. Kabla ya bwana huyu kulikuwa hakuna ushia. Rai ya sita na ya mwisho ni rai inayoona kwamba la, huu ushia hauna mahusiano kabisa na Uislamu. Huu ushia hauna mahusiano kabisa na Uislamu. Hauna mahusiano vipi na Uislamu? Ndiyo, hauna mahusiano na Uislamu kwa sababu aliyeuanzisha ushia ni Yahudi, bwana mmoja anayeitwa Abdullah ibn Saba. Abdullah huyu ibn Saba ndiye aliyekuja na dini mpya ambayo haipo katika Uislamu, akaianzisha. Kwa hivyo ushia hauna mahusiano kabisa na Uislamu. Lakini sasa kwa bahati nzuri wasomi wa Kiislamu wakiwepo masuni na mashia wamethibitisha ya kwamba mtu huyu anayeitwa Abdullah ibn Saba Mungu hajamuumba bado. huyu ni sawa sawa na watu wa kipwani, mtoto anapolia huwa wanamtishia buma. Buma hilo linakuja, mtoto nakimbia analia au ananyamaza. Lakini billahi alaikum, sidhani kama kuna mtu amekushawahi kuona kitu kinaitwa buma. Sasa na ndio hivyo hivyo mtu anaitwa Abdallah ibn Saba. Abdallah ibn Saba ni mtu Mungu hajamuumba, mmoja katika wasomi wazuri wa Misri, ameandika kitabu akatamka akasema Abdallah ibn Saba ni bakora iliyotumiwa kwa maadui wa Ushia kuwatandikia Mashia. Ni bakora iliyoandaliwa ili kuwatandikia Mashia, wakizungumza tuwaambie kwamba alianzisha Ushia wenu ni Abdallah ibn Saba. Hizi ni rai sita za maulama kuhusiana na Ushia umeanza lini. Rai yetu sisi inasemaje? Sisi rai yetu inasema la, hatukubaliani na fikra ya kwamba Ushia umeanza baada ya kufa kwa Mtume. La, hatukubaliani na fikra ya kwamba Ushia umeanza kipindi cha khalifa wa tatu Uthman ibn Affan. Hatukubaliani vile vile na fikra kwamba Ushia umeanza kipindi cha Amirul Mu'minin Ali. Hatukubaliani na fikra ya kwamba Ushia umeanza baada ya vita vya Karbala. Hatukubaliani na kwamba Ushia ulianza baada ya utawala au ya usimamizi wa alimamu Jaafar Sadiq alayhi salam. Kama hivyo hatukubaliani na fikra ya kwamba Abdallah ibn Saba Yahudi je kipindi cha maswahaba awashawishi maswahaba wa Mtume waache dini yao na mitazamo yao wamfuate yeye Yahudi. Ili halikubaliki. Sisi tunasema kwamba Ushia umeanza kipindi cha Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kipindi cha Mtume mwenyewe. Hapa ndipo palipofanyika kitu kinachoitwa Ushia. Ndipo palipozungumzwa jambo linaloitwa Ushia. Kilichofanyika kipindi cha Mtume ni nini? Kilichofanyika kipindi cha Mtume kwanza ni kutamkwa hili neno Ushia, na Mtume mwenyewe yuko hai. Nakumbuka tukimsoma mmoja katika wanahistoria wakubwa wa Kisunna anaitwa Abu Hatim. Abu Hatim huyu ana kitabu chake kinaitwa Az-Zina. Ameandika kwenye kitabu chake, anasema hivi: jina la kwanza, inna awwala ismin, jina la kwanza limadhhabin dhahara fil islam huwa Shia. Anasema jina la kwanza la madhehebu lililodhihiri kwenye Uislamu ni Ushia. Na anasema Abu Hatim, wa kana hadha laqabu arba'atin min as-sahaba, na lilikuwa hili jina la Ushia ni jina wakiitiwa watu wanne katika maswahaba: Abu Dharr, Ammar, Miqdad, Salman al-Farisi. Au wakijulikana wakiitwa kwamba ni Shia tu Ali. Kipindi cha Mtume mwenyewe yuko hai. Sasa sisi tunasema, tunamwambia Abu Hatim, la, Ushia si madhehebu, kwa sababu madhehebu ni makundi na Mtume hawezi kuanzisha makundi. Bali Ushia ni uhalisia ule ule wa mwenendo halisi wa Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule ule. Sasa wakati wa Mtume hili neno Shia lilitajwa, na maana yake ya kutajwa ni kuzungumzwa hili neno. lizungumzwe hili neno, moja ya fikra na maana yake lisiwe ni neno jipya. Lisiwe ni neno jipya. Napenda niisome hadithi hii ambayo ameipokea al-Imamu Suyuti mwenye Jalaleni kwenye kitabu chake kinachoitwa Ad-Durrul Manthur. Hadithi hii anaipokea kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, na hadithi nyingine vile vile, ziko hadithi nyingi na nyingine anaipokea vile vile Ibn Abbas katika maswahaba wa Mtume, na vile vile anaipokea Ummu Salama mke wa Mtume, na vile vile Amirul Mu'minina Ali yeye mwenyewe na maswahaba wengineo. Na hadithi hii nitakayoitaja iko kwenye vitabu vingi vya ndugu zetu Ahlus Sunna. Nitataja vitano tu katika vitabu hivyo. Nitataja kitabu cha kwanza ni kitabu cha historia cha kale kinachoitwa Ansabul Ashraf cha Al-Baladhiri. Huyu ametoa hadithi nitakayoisema juzuu ya pili, ukurasa wa 182. Kitabu cha pili ni Ruhul Maani, moja katika tafsiri maarufu kubwa na nzuri ya al-Imamu al-Alusi, juzuu ya 30, ukurasa wa 207. Vile vile Fathul Qadir ya al-Imamu Shaukani katika maimamu na maulama wakubwa wa kisunna, na ametoa juzuu ya 5. Na vile vile nisisahau kitabu kinachoitwa Kifayatu Talib cha Al-Kanji Al-Shafi'i, na vile vile kitabu cha mwisho Al-Manaqib cha Al-Khawarizmi Al-Hanafi. Hawa wametoa hadithi inayosema hivi kutoka kwa Jabir. Jabir anasema kunna inda an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tulikuwa mbele za Mtume. Fa aqbala aliyun, Ali akaja. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko chini ya mamlaka yake, inna hadha wa shi'ata, hakika huyu na shia wake. Mtume akalitaja neno shia. Hakika huyu na shia wake, lahumul faizuna yawmal qiyama, ndio wenye kufaulu siku ya kiyama. Maneno haya anayasema nani? Anayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ali anakuja kwenye grupu la majlisi ya Mtume pamoja na maswahaba. Mtume aliposema maneno haya, ikashuka aya inayosema innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariyya, hao ndio viumbe bora. Sasa walioamini wakatenda mambo mema, hao ndio viumbe bora watakaofaulu. Mtume anamwambia Ali ni wale shia wako. Ndiyo pale niliposema ya kwamba ushia, huwezi ukasema ushia ni madhhab, kwa sababu ushia ni wale waliomwamini Mtume na wakatenda mambo mema, ambao ni khairul bariya. Kwa hivyo nazidi kukupoteza ya kwamba rai tulizozisema ni rai si sawasawa, hazikubaliki. Rai iliyokuwa sahihi, fikra ya ushia, mtu wa kwanza aliyoitamka ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa kilichofanyika kipindi cha Mtume, kitu cha kwanza ni kulitamka hili neno, lisiwe geni kwa watu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ni jambo la utawala na usimamizi na uimamu. Maana hii ndiyo maana ya Shia: imama, usimamizi wa dini ya Mtume baada ya yeye kuondoka duniani. Kwa hivyo Mtume alipozungumza jambo la utawala na jambo la uimamu baada yake, uimamu, utawala, usimamizi, huu ndio Ushia. Na haya yamesemwa wakati gani? Na haya yamesemwa wakati wa Mtume mwenyewe akiwa bado yuko hai. Na wala haiwezekani Sheikh Samfyomi ifikie mahala tuseme ya kwamba la, Mtume hakuwa na habari kabisa kuzungumza jambo la utawala na usimamizi wakati wa uhai wake hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Qur'ani na msifu ya kwamba moja ya sifa alizokuwa nazo Mtume alikuwa na huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kutuma ili uwe ni rehma, ni huruma kwa viumbe. Fabima rahmatin min Allah lintalahum, kwa sababu ya huruma ya Allah uliyokuwa nayo umekuwa laini wewe. Na lau ungekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, hueleweki, basi maswahaba wote hawa wangekukimbia. Lamfaddu min hawlik, watu wote wangekutoroka, usingekana mtu yoyote. Kwa hivyo haiwezekani kusema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kwenye uhai wake hakushughulika na jambo la usimamizi na utawala. Haiwezekani, kwa sababu Mtume siku zote harisun alaykum, azizun alayhi ma anittu, harisun alaykum bilmu'minina raufun rahima. Mtume kila jambo ambalo lilikuwa likiwasumbua watu likimkera. Sasa Mtume huyu huyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akitupa habari, tunaposoma kwa mfano kama vile Sahihul Bukhari, mlango unaoitwa Kitabul Fitan, kitabu cha fitna, babu, ukurasa, mlango wa kwanza kabisa, tunapata hadithi kutoka kwa Mtume ya kwamba kuna watu wake wa karibu ambao watu hawa watakuja kubadilisha maelekezo ya Mtume. Napenda niisome hii hadithi moja tu. Mtume anasema, ana faratukum ala alhawd. Hadithi ni kutoka kwa Abdullah, kutoka kwa Wail, Abi Wail, qala qala Abdullah. Sahihul Bukhari juzuu ya 9, Kitabul Fitan, mlango wa 1068, mlango wa kwanza. Anasema Mtume, mimi nitawatangulieni kwenye birika, la yurfa'anna ilayya rijalun minkum, watanyanyuliwa kwangu mimi wanaume katika nyinyi, hata idha ahawaitu liunawilahum ikhtuliju duni, mpaka nitakaponyanyuka mimi ili niwachotee maji kwenye birika niwape wanywe, nitazuiliwa. Faaqul ay rabbi ashabi, nitamwambia Mungu, Rabbi, ewe Mungu wangu, hawa ninaowapa maji ni maswahaba wangu, mbona umenizuilia? Fayaqulu la tadri ma ahdathu ba'dak, we Muhammad hujui kitu gani walizusha baada yako. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wa ali anasema kuna watu wake watazusha, iweje aondoke duniani asiweke taratibu za usimamizi wa jambo lake la dini? Lazima aweke. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaposoma ndani ya Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari mlango unaoitwa Kitabul Ilmi, babu Kitabatul Ilmi, juzuu ya kwanza, ukurasa 119, Mtume kabla ya kufa kwake aliwaambia maswahaba wampe karatasi na kalamu aandike andiko ambalo watu wakilisoma hilo hawatopotea milele. Sasa swali langu linakuja hapa. Kama Mtume hana habari na mustakbali wa huu umma, hana habari na mtu wa kulisimamia jambo lake la dini, kwa nini siku zake za mwisho anasema apewe karatasi na kalamu awaandikie watu wasia, maneno ambayo wakiyafuata hawatopotea hata siku moja? Napenda niisome hadithi hii. Mtume anasema wakati maradhi, an Ibn Abbas قال لما اشتد بالنبي وجعوا maumivu yalipomzidi Mtume wakati anaumwa, alisema ituni bikitabin, nipeni kitabu, aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, nipeni kitabu ambacho hamtopotea. Qala Umar, akasema Umar, inna nabiyya ghalabahu alwaja, Mtume anaumwa sana, wa indana kitabullah, na sisi tunayo Qur'ani, fakhtalafu wa kathura dhaghtu, wakakhtalifiana na fujo zikawa nyingi. Mtume akawaambia qumu anni, niondokeni, wala yambaghi indi tanazu, haitakikani muvutane mbele yangu mimi. Fakharaja Ibn Abbas radiyallahu anhu, akatoka Ibn Abbas anasema inna raziyata, hakika balaa na msiba uliokumba umma huu, kullu raziya ma hala baina rasulillahi wa baina kitabe, ni yale yaliyopita ya kumzuilia Mtume asiandike wasia ambao watu wangeupata wasingepotea hata siku moja. Allahumma أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.